Bwana Modi. Hizo ndio watu unataka. Hatutaki watu wako na mchezo. Wewe unajua register voter wa India ni wangapi? 800. Eh? Hii si yetu ya 50, sijui voters, sijui ni 22 million. Wala wamekanyaga million. Wijiji bado tunacheza kwa zile elfu ngapi hapa bwana? Si wale wako juu. My friend. Kucontrol India sio kitu sio kitu rahisi. Kucontrol Russia sio kitu rahisi. Kama Russia imeshinda America na hiyo jenga yao wamedanganya Ukraine. Sasa Ukraine inaumia kwa sababu gani? Ndio nimeambia babu anza kuweka uhusiano na Putin kama bado wako hai. Weka uhusiano wako mapema. Na Benjamin Netanyahu. Alafu kurudi Afrika. Nitafutie Paul Kagame. Hao ndio viongozi tunataka. Angalia Rwanda vile inameremeta. Tafuta Paul Kagame. Hakuambia ile jia tunataka kufuata. Come 2032. Nimesema sisi kama watu watano. Mimi, Babu Owino, Ledamo Lekina, Maina Njenga, and Jimmy Wanjigi. Hao ni watu tano. Ukiongeza Jomo Kenyatta. Kijana Uhuru Kenyatta. Hao ni watu sita. Hiyo kura sita, pamoja plus wake zetu, pamoja na my girlfriend. Tukiweka pamoja. Hizo ni kura ambayo tunatukupika sana ni kuyo ni kura 18. Hiyo imetosha kuleta million 18 voters. Sini zero tunaongeza 0.2. Si tumepata hiyo ina figures. Ni nini tunataka tena? Sini wao wanabadilisha na figure. Zero tu tunaweka waambia chairman anaongeza hapo. Full stop. Na chairman akicheza tunapita naye tunatajitangaza sisi wenyewe. So mwanzo kuja Kalonzo. Haya, endelea kucheza ukibali hadi shake. Usirinilaumu, mimi nimekuambia kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta, tumeona mbele. Baba yangu ameiba tambili akakuwa rais. So kama nataka kuwa rais uniambie na kwamba utaiba. Mimi siwezi amuka 2027 kama hujanihakikishia kwamba utaiba kura. Kama utanihakikishia kwamba utaiba kura nitaamuka. Lakini kama unataka free and fair hakuna, hata Yesu Kristo, Mungu binguni. Binguni is one party, one state. Either support Yesu, support Mungu. Amu support shetani. Na kusupport shetani unarudishwa hapa chini. Kujungangania na maisha ngumu hapa chini. Shetani alijaribu. Yeye pia alitaka abudiwe huko binguni. Akamwambia wa my friend teremka chini. Si hapa. So Kenya pia kuna democracy na dunia kama binguni hakuna democracy. So sambusa dunia itakuwa na democracy gani? Wewe unatarajia democracy? Hakuna democracy ulimwengu kote mzima. Kenya tunataka ni freedom tu ya kujieleza, lakini democracy ya kura hakuna. Biblia nasema ukiabudu Mungu ni mwenye hivu. Ukiabudu Satani, utapatana na yeye. Anataka yeye mwenyewe ndiye afanye nini? Awoshipiwe. So hakuna demokrasia, unitaji demokrasia kwa kura. Kura kama ni kuna 1200 ongeza 0.1. Hiyo ni 200, hiyo ni milioni 200. Hiyo ndio hesabu. Kama kuna 20,000 ongeza 0.1. Hiyo ni 20,000. Hiyo 20 million. Hiyo ndio hesabu. So endelea kucheza. So mimi nimeeleza na kusema hivi, tukae ngangari. Mimi usiposhinda 2027 sitalia. Lakini come 2028 my friend, kabla tuende uchaguzi 2031, babu wina atakuwa na ngoja kukua rais na diputu yake ndio sijui kama atakuwa ledama na kuwa na nani hapo ndio.